pesa dunia fika nitege hatimaye hata nyumbani pia nikatoweka nikapata mimba leni paskumtambua na wote nilowafata eta kaka na kujua sulea na nyumba yangu sikuwa na pakuishi sikujua nile nini na vipi pate riziki ya vitu vyangu ikawa nisinge basi sikijile kuwa ikishea kutitepe akarudi nyumbani eteridiani nami kurudi kwetu siwezi mimi nafanyia ndaji afu mwishoni chorus ya mwisho kufungia nini mipango kati anapunga mwenyezi nimechezea bahati ona najuta ona nalia sasa najuta mipango inarudia mara mbili sasa hizo muzi za sexy kwa huza hizo kwa sababu ni nyimbo ya majuto fulani so ndoa hizo kuna sehemu pale nini niliwaza pale kwa yeye kigoli nina ungo kama la yani hapo ni sexy tu hapo lakini hizo unaona unavyoingia naingia na cut make unavyofanya hizo sexy nyingi sana niache nguza kwa huyo usika wenyewe ni majuto yotia mimi ni bila tena kama mjamzito kwa nini unajua kwa mimba wewe hebu tu na nipe nipate kubwa la hili nimependa hii umeenda hadi chini hapa at least unaweza ukatumia hiyo hapa chini patumie kidogo sawa sio tumegufa tumie chini kidogo. Turisti kidogo. Na leo najitia waini mesaliti pendi kubuka ulinikuta kijijini sitimbi nimebeba mahindi na furushi la magimbi gugu zilikushia mithili ya mfamaji na sina ya ikakiri kwamba kweli unanitaji kigoli nina umbo kama na mdoli wala hukutaraji ungepiga na mistori ulifurahi kuweza kunifahamu na ukaniahidi subiri zako salamu kwa kuwa ulikuja tu kumtembelea bibi yote yaliyojiri tu kumweleza ilibidi wote walishangaa kusikia unataka mchumba kwani vijana wengi wa mjini mna kasumba wakaweka kikao uweze kutoa posa uliapa kujua iwapo ungenikosa walikukabidhi urudi nami mjini na ukanisisitiza mjini kuwa makini mipango yote anapanga mwenyezi nimechezea bahati ona najuta ona nalia sasa najuta wewe Yes, I'm going to go to the hospital. Let's say, movement kwanza nimepanga kuingia na mimba kwa sababu navaa uhusika wa Zubeda nyimbo ni ya Professor Jay lakini mimi nitakuwa Zubeda kwa hiyo nitaimba story ambayo Professor Jay alieleza sasa mimi nitajielezea mwenyewe kama Zubeda kwa hiyo kuna maigizo ndani yake huzuni lakini pia kuna performance